Ningizeni ndani nikamtie upako anabarikiwa. Ningizeni ndani nasema nikatoe pepo na haraka zangu. Na haraka zangu. Sisi tutuwe kubebe mgonjwa hapo kaenda naye ndani huko. Ndio mbona ameniponza? Kwa nini sasa? Mchungaji. Dini anapiga viboko kani yani? Mchungaji, kimekuta nini kwa nini? Wii. Dimeni. Wewe umepigwa? Yeye ni kokoni. Mchungaji. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa? Wachungaji wengine wapo mnawasumbukia wachungaji wa kina sisi. Kajaribu nilo liondo. Mchungaji. Hapana jini wenu huyo. Hapana. Awe nenda huko. Wewe mchungaji, subiri kwanza. Wewe mchungaji.